Haleluya mfalme wa amani. Bwana tunakuja kwako. Tukiliinua jina lako tukisema wewe ni Ebenezer. Pokea sifa na utukufu. Shandelele bozaya. Le paragadus katala babozante de boza. Bwana. Heri wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana. Watapata baraka ye. Watapata amani mioyoni mwao wote wamtumainio Bwana. Watapaa juu kama tai siku hiyo ikifika, wasiochoka. Watapata baraka. Heri wa mtumainio Bwana. Heri mtumainio Bwana. Heri wa mtumainio Bwana. Watapata baraka. Heri wa mtumainio Bwana. Wa mtumainio Bwana. Heri wa mtumainio Bwana. Watapata baraka. Watapata baraka. Heri wa mtumainio Bwana. Heri, heri, heri.
baraka. Daudi kainua macho yake akatazama milimani, akauliza mzala wangu watoka wapi? Lakini akagundua mzala wake unatoka kwako Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Akainua macho yetu kwako, tukatazama wanadamu wenzetu na waganga na wachawi, lakini mwisho tulichekwa. Leo tumekuja kwako, neno lako likasema ananiwe amtegemeaye mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Mungu, moyoni mwake amemwacha Mungu. Nasi tumaini letu twaleta kwako Mwanae. Heri wa mtumainio Bwana, wa mtumainio Bwanae. Heri wa mtumainio Bwana, watapata. Oh,
wa mabwana. Wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Wewe ndiwe Bwana. Yeah.
kama wewe hakuna, kama wewe hakuna, hakuna kama wewe hakuna, Yesu habari kama wewe hakuna, tena miujiza kama wewe hakuna, hakuna. Thank you, Jesus. Never am too much. Wow, it has been a wonderful moment. To be the shame of your baraka. And I believe that you have been blessing to you today. My name is Minister Dan Blessed, together with Dan Joma. Thank you so much for tuning to our channel. It's Heaven Sound Woman TV, together with Dan Jomba's Dan channel, yeah? Yeah, Dan Jomba. So God bless you so much. Remember to Amen. Subscribe, like, and share widely this blessing so that others also may be blessed today in the name of Jesus Christ. The glory of the Lord. The Bible says that a time is coming where the true worshippers will worship the Father, the Spirit and in truth. Yes. And this is the day. This is the those day. One who are worshiping Him, sure. In Spirit and in truth. Amen. And you have come out. Yeah. So that we may worship Him the way He deserves. Yes. We pray that He receives all our praises and our worship today. Amen. In the name of Jesus Christ. Let this worship speak to your life. Yes. Let this worship minister to you today. Yes. And through this worship, let it change your life. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Yeye ni Bwana. Mama Bwana. Hallelujah. God bless you. Shalom.